Ladies and gentlemen, vurugu iliweza kushuhudiwa katika kanisa moja upande wa Bomachoge Borabu, baina ya wabunge wa chama cha ODM pamoja na wabunge wa chama cha UDA. Inasemekana kwamba wabunge wa chama cha UDA wakiongozwa naye bwana Silvanus Osoro walikuwa wameanza kumchongoa mbunge wa Borabu, Bomachoge Borabu, ambaye anaitwa Nalfason Barongo, pamoja na kuweza kumchongoa Kisii County Governor bwana Simba Arati. Mambo yaliweza kuharibika zaidi baada ya mbunge wa Kitutu Chache South bwana Anthony Kibagende alipoweza kuchukua kipasa sauti kuweza kumuokoa bwana Nalfason Barongo, mbunge wa Bomachoge Borabu kutoka kwa chama cha ODM, ambaye alikuwa amechongolewa vikali na wabunge wa chama cha UDA wakiongozwa naye Silvana Sosoro pamoja na Jafet Nyakundi. Unfortunately, baada ya Anthony Kibagendi, mbunge wa chama cha ODM Kitutu Chache South, alipoweza kuchukua kipasa sauti ili kuweza kukanya wabunge wa chama cha UDA kukataa kueneza siasa ndani ya kanisa, mahala ambapo walikuwa wanachangisha, wabunge wa chama cha UDA pamoja na mashabiki wa chama cha UDA ambao tunaambiwa kwamba walikuwa wamelipwa, waliweza kumzimia Anthony Kibagendi, mbunge wa chama cha ODM, kipasa sauti asije akaongea. Na baada ya kuweza kumzimia kipasa sauti, maneno yaliweza kuchemka. Ladies and gentlemen, tunaelezwa kwamba serikali kuu ya mheshimiwa William Samoei Arap Ruto iliweza kuwalipa wabunge watatu kutoka Kisii County. Huyu ni Silvana Sosoro pamoja na Jafet Nyakundi pamoja na mbunge mwingine shilingi 500,000 kila mmoja, 500,000, ili kuenda kuharibu mkutano huu wa mchango ambao ulikuwa unaongozwa na mbunge wa Bomachoge Borabu bwana Nalfason Barongo, ili chama cha ODM kiweze kuonekana kibaya, alafu chama cha UDA kiweze kupendwa. Lakini baada ya Anthony Kibagendi kuweza kuambiwa ukweli, na alipokuwa anataka kuweza kuambia wananchi kile kitu ambacho kinaendelea, Osoro pamoja na kikundi chake cha wafuasi wake ambao walikuwa wamenunua waliweza kumzimia Mike, jinsi ambavyo umeweza kuona. Lakini je, ni maneno yapi haya ambayo yaliweza kusababisha Osoro na timu yake kuweza kuzimia bwana Anthony Kibagendi microphone, kipasa sauti asija akazungumza? Niko na sababu tatu na evidence ambazo ziliweza kufanya Osoro na wabunge wengine wa chama cha UDA kuweza kuzima kipasa sauti ili Kibagendi asizungumze. Hicho ndicho nataka niweza kukueleza. Lakini kabla ya hapo, na kuomba tu kwa moyo mkunjuvu, piga subscription, like video, alafu uweze kushare kanda hii kuelekea kwa grupu 1, 2, 3, ili wananchi waweze kuelewa jinsi ambavyo serikali hii inatumia pesa vibaya, jinsi ambavyo serikali hii inatumia vijimamlaka ambavyo wako navyo vibaya. Tuambie ni ambalo ulipo. Jina langu ni Mr. Eagle Ezra. Karibu tuweze kusonga mbele. The first reason ambayo iliweza kufanya Osoro na kikundi chake kuweza kumzimia Anthony Kibagendi, mbunge wa Kitutu Chache South, kipasa sauti asija akazungumza ukweli,
Osoro pamoja na timu yake walikuwa wamewaambia wananchi upande wa Bumachoge Borabu mahala ambapo walikuwa wanafanya mchango kwamba serikali yao imeweza kufanya mambo mengi. Serikali ya William Ruto imeweza kupunguza unga. Serikali ya William Ruto imeweza kupunguza fertilizer kutoka shilingi 7,500 mpaka shilingi 2,500. Vile vile wakaweza kuambia kwamba serikali yao ni nzuri na mambo yatakuwa rahisi. Lakini kipindi ambapo Anthony Kibagendi alipoweza kugundua kwamba Osoro na timu yake wameweza kuwadanganya wananchi, na Osoro walipoweza kugundua kwamba Anthony atawaambia wananchi ukweli, walimzimia kipasa sauti. Anthony alikuwa ameanza kuambia wananchi kwamba serikali hii inawadanganya, kwamba kipindi cha kampeni waliwaambia kwamba watapunguza ushuru. Wanawadanganya sasa hivi wameweza kupunguza ushuru. Hamjaweza kuona kama wamepunguza ushuru. Vile vile waliweza kuambia kwamba watapunguza fertilizer kutoka shilingi 7,000 mpaka 2,500. Of course wamepunguza, lakini fertilizer ambayo wanawauzia ni mafi ya kuku pamoja na mafi ya punda na mambo mengine. Kuniradi kama nimeweza kutamka mambo mabaya. Sasa kile kitu ambacho Kibagendi aliweza kusungumza ukweli kikawafanya wakazima microphone, wakaanza vita. Unanielewa? Japo wanazungumza kwa Kikisii, nitajaribu kutafsiri. Batongaini rega engaki entambe tigamba tebie kene. Ekera tu atarite na Ruto tatebe te bottom up. Tatebe te bottom up. Agateban kore ni arebangonse. Moroto okorera mangana ayo. Orura ororo ababache tena abachumbe na bakoera ni mna e. Inuaba na inchi. Ne inuaba na inchi. Moroto Ruto tatonya aretu. Ruto tato nyareti. Bono onko batebiga. Omweshua wa Jafet nyakundi ochira. Obatebiga serikali ya inari obuoyo 7,000 to 2,000. Obuoyo mwarente ruga atari esike. Obuoyo mwarente ruga atari esike. Bono mbete batebiga. Obuoyo mbakonia. Sababu nambari mbili ambayo iliweza kufanya Osoro na timu yake kuzima kipasa sauti Anthony Kibagendi asija kasungumza. Anthony Kibagendi alikuwa amevumania wabunge wa chama cha UDA Osoro na bwana Jafet Nyakundi na barua ambazo walikuwa wamepewa za TSC za kuajiri walimu, pamoja na barua za inaitwaje Kenya Forestry Service Employment. Kuna hawa maafisa wa polisi ambao wanachunga misitu, walikuwa wamepewa barua hizi za TSC na za Kenya Forestry Employment wakuje kusambazia wananchi upande wa Kisii, upande wa Bumachoge Borabu, ili waweze kuonekana kwamba serikali yao ya Kenya Kwanza inawajali wananchi. Lakini sasa Anthony Kibagendi akaweza kuwauliza hivi, mumeweza kusambaza hizi barua katika hii constituency ya Bumachoge Borabu, what about wale wengine ambao waliweza kusomea ualimu, maybe waligraduate 2013 na wajaweza kupata kazi, wao watakuja kupata kazi lini? Lakini sasa hawakukua wanataka Wakenya waweze kuambiwa kila ambacho kilikuwa kinaendelea kusambaza hizo barua za TSC pamoja na barua za kuajiri maafisa wa polisi wa Kenya Forestry Service. Because Anthony Kibagendi yeye mwenyewe anatuambia hivi, UDA MPs, MCAs and their busy bodies in the region escorted by 70 uniformed police officers and several other plainclothes police officers started verbal attacking and humiliating the area MP Honorable Baronko and Simba Arati. The area MP remained calm and composed as one UDA MP started even dishing out TSC employment letters and Kenya
forestry service employment letters, for which we are going to ask hard questions in parliament, how some MPs can be working around with employment letters to certain government departments, using them to belittle other MPs in their constituencies. Unasikia? So Anthony Kibagendi alikuwa anauliza kwa uzuri, how comes serikali nyinyi watu wa UDA inawapea vijibarua vya TSC enda sasa muonekane wazuri kwa constituency ya wengine wa ODM? Mbona haikuweza kupea wabunge wa ODM barua hizi za nini? Za TSC pamoja na Kenya Forestry Service. For God's sake, tuko na walimu ambao waliweza kugraduate 2013 lakini hawajaweza kupata kazi. You will be shocked kuweza kuona mwanafunzi ambaye aliweza kugraduate 2013 ameweza kuajiriwa because anaegemea kwa serikali. Hiyo ndio sababu nambari mbili ambayo iliweza kufanya serikali wakiwa wanaongozwa na Anthony, yani wakiwa wanaongozwa na Silvana Sosoro, kuweza kuleta shida ili bwana Anthony Kibagendi asije akaeleza ukweli. Sababu nambari 3 na ya mwisho ambayo iliweza kufanya Silvana Sosoro kuweza kuleta vurugu na kuweza kumzimia Anthony Kibagendi microphone, it's because Anthony Kibagendi wanted to confirm to Kenyans that this UDA MPs led by Osoro and Japheth Nyakundi were bribed with some money, with some cash, ili wakuje wawapee wananchi. Because Anthony Kibagendi yeye mwenye wanatuambia hivi, aha, anatueleza hivi, what UDA and the government is doing is they are giving UDA MPs, strong UDA MPs and board members money over the weekends, cash 500,000 each, to come to ODM zones to try and belittle ODM leaders, hoodwink the masses about fake government programs. We have today stopped the nonsense and we shall not allow it to happen in our constituencies, even if they come with 100,000 police officers. Unasikia mpenzi mtazamaji? Anthony Kibagendi peke yake anatuambia kwamba serikali inawaonga au wabunge akina Osoro 1500 wakuje kwa ground kuweza kuwaonga wananchi, waweze kuambia kwamba tulia, penda serikali ya Kenya kwanza, 2027 pigia serikali ya Kenya kwanza kura kwa sababu ndio itawakomboa. Sasa swali ambalo nauliza ni hili. Serikali inaonga Osoro, Japheth Nyakundi 1500 wakuje kuwapea wananchi na kuweza kutoa mchango. Huku kuna wananchi upande wa Mathare ambao nyumba zao ziliweza kusombwa, lakini serikali imeweza kuwapea 10,000 waweza kulipa rent for the next 3 months. Sasa hii 10,000, mtu nyumba yake iliweza kusombwa, hana malazi, hana chakula, hii 10,000 ndiye atalipa rent Nairobi, anunue chakula Nairobi na aweza kufanyia watoto shopping kipindi ambapo watarudi shule? Kama umeweza kututizama mpaka hapa, tafadhali jibu hilo swali. 10,000 itasaidia